Hii nimesema ni hatari. Lakini ilikuwa nataka kusema hivi. Wewe angalia Waititu. Huyu. Na yeye ni mjuaji ya Nairobi. Ni wale wanaitwa watu na huyu. Na alidanganywa. Na akakuja akadanganya sisi. Sasa umesikia vile analia. Hakuna sijui ilikuwa mama boga, hakuna boda boda, hakuna hospitali, hakuna shule, hakuna mtu mwenye anaweza daganya kitu, chunga yeye. Chunga yeye. Na tunashukuru kwa sababu sasa uongo yenyewe imejileta juu. Anza kwa vidole yako. Anza pale inaitwa Embu. Meru. Taraka, Isioro, Laikipia, Nakuru, Narok, nusu ya Kajiando, Nairobi, Kitui, Makueni, Machakos, nimesema Nairobi? Haya, Kiabu, Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Muranga, Wekaramu, Sahi, hawa hizo kaunti nimesema ni 18 na ziko ndani ya Jubilee. Na mimi ndio Secretary General na wamehama UDA. Wamehama UDA. Na wanagojea siku ya Stephen Karonzo Musyoka. Na hii siku ni siku kidogo hata ukituona na wamaru hapa. Hata natabia hiko. Matiani hiko. Naona hata Moroto si amesema anakuja. Anakuja. Nikagalia dalili ya Pogiso, anaweza kuja hapa. Kwa hivyo tunaenda vizuri na tuko mbele na wanawaomba hata nyinyi muamue. Na tuamui kwa ubaya, ulipatiwa nafasi ufanye kazi, imekushinda. Kusema ukweli, watu ambao walikuwa nalipiwa hospitali na serikali mambo ya kanza, mambo ya dialysis, leo hii ukienda hospitali unajilipia. Hamani, toka huko. Wakristo wenzangu hamjambo. Hamjambo. Nimepata wengi ambao wanasumbuka na jina langu, ni vizuri niitamke ili tuweze kulijua. Naitwa Jeremiah Kioni. Na mimi ndio katibu wa chama cha Jubilee. Chama ambacho najivunia kuwa memba na nimesikia Moroto anataka kukuja, karibu. Tuangalia wewe unajua kwetu, tukipata ngombe ambayo imekuja ngeni, kwanza tunaweka yeye karadi ama quarantine. Tunaangalia dalili yake mzuri. Ukiona imeingia mzuri, basi tunaweka kwa zile ingine. Asikuja abugize wale wengine shida fulani. Lakini tunafurahi kualika wote. Leo nimekuja hapa na nimefurahi kuona viongozi. Na natambua uwepo wa viongozi wa eneo hili, wameongozwa na governor. Sisi tumekuja tumeongozwa na kiongozi wetu wa upinzani, the people's opposition leader, Mheshimiwa Stephen Karonzo Musyoka. Na nimefurahi kukutana na ndugu rafiki hapa, hata ingawa nasikia mnajaribu kuongaonga yeye. Naitwa Ripare Joyce. Ako wapi? Ako huyu. Huyu tulikuwa naye juzi Nairobi. Na kati ya watu wengi, sasa nimegundua ni kwa nini alionekana tofauti. Tulikuwa tunafanya uchaguzi kidogo kidogo tu. Na mambo ya ligi kama ile ilikuwa kwa 2022 ya Moroto ikaa. I respect him for that. And he starts kama yeye ni wa kutoka kanisa hii, watu wanafunzwa vizuri kwa kanisa hii. He knows what he should stand for. Na nasante sana. Pokeeni salamu zingine za msichana kutoka eneo hili, alikuwa amesimama na chama cha Jubilee. Sijui mnamuita Viron. Feromena. Feromena. Na hako jiani, yeye pia atakuja na chama ya Jubilee. Ingine ya kusema ni gani? Sinimamaliza yani. Ingine ya kusema ilikuwa gani? Lakini hiko kidogo ya kusema. Kwa sababu, mimi nimetoka kwa hii mlima. Si hii, ila ingine. Na hiyo mlima pale tuko na shida. Leo nimefurahi kuona
vikundi vingi vya kwaya na vile watu wanaongea lugha wanafurahia, celebrating their culture. I am very happy and excited. Na mimi sijaona, na mimi si mtu kimweka kidogo, kwa uhai yangu sijaona kwaya kubwa kama zile nimeona hapa tena. Tena siku na rhythm inaigiana tu. Moja inatoka, ingine naigia, na inaigia tu, mkono juu, magoti, mambo inaendelea. Sasa mwenye nilikuwa naogopa ni Waitito, sababu hiyo movement ina magoti yake, na pia size yake si ya hivyo nyimbo za sasa hivi ya hii. Kwa hivyo, lakini tunashukuru. Lile liko gumu kwetu, juzi tumeanza kupia kujaribu kuiva nyimbo za Kikuyu, kuwa mikutano, kuogea Kikuyu, na nasikia tena ilani imetolewa ati sisi tusiibe nyimba zetu. So we are like a marginalized majority, na tuogee kama nyinyi. Ah, wakubali wakatie sisi Kenya yetu, tukae pande hiyo, tuanze kuiba mambo yetu na kuendesha mambo yetu. Katiba yetu inasema mambo mengi. Mambo moja nimesikia hapa pengine viongozi ambao wameongea ni vizuri wasome, ni kwamba wale walioko serikalini, fanyeni kazi ionekane na wananchi. Wafanyeni kazi. Sisi ambao tuko kwa upinzani, kati kazi yetu ni siasa. Kwa hivyo usije ukasimama hapa ujaribu kunifuga mdomo. Na wewe pia umepiga siasa. Kwanza ile imepigwa hapa na Onyangapo. Na kumbuka yeye na ile mtu fupi lao. Yeye ndio kitu nakumbuka yeye sana naye hapa. Kwa hivyo nikisema machache ni kuongezea pia yamesemwa na Waititu, Mheshimiwa Eugene, ili tuweze kupata nafasi ya kumsikiza kiongozi wetu. Hata nimefurahi kuona Bicho Kariuki kutoka Nyandaro. Sisi ni wengi, tuko wawili hapa leo kutoka kaunti yetu ya Nyandaro. Na yeye anaweza kuwaambia kwa sababu tuko hapa kanisani. Ile njia watu walipitia hii serikali ya Moroto, ilipitia kwa kanisa ya kina Kariuki. Na huko kwa mlima iko shida. Hata sasa kanisa watu wanasema, "Ai, lakini hapa nimeona kama nitaweza fungua kanisa pande ile, nitaenda na hii, nikuje nisaidiwe kufungua." Hii ni tofauti kabisa hii. Hii tofauti kabisa. Kabisa. Naona watu wako Yerusalemu kabisa. Unafika hapa unasikia hapa ndio pahali ya kukaa. Tuombe Mwenyezi Mungu wa ukweli na njia ya ukweli. Nimemaliza ama nimeongeze kidogo? Wacha tu niongeze kingine moja. Lakini pia nimechangaa hapa eneo lenyu kulikuwa jeno anaitwa ni Mutahi ama Kimutahi? General Mutahi. Kama hangeletoa mambo ya usiku, Edi angekuwa generali wa majeshi yote Kenya hii. Hiyo pia tuwajue na wale wako katika serikali. Kwa nini walimcheza? Kwa nini waliwanyima wapokote nafasi ya kupata generali wa majeshi Kenya hii? Halo? Na Mungu taka niseme hiyo. Nasema ingine moja tu. Hii ni kitabirisho yangu. Vile Eugene amesema ni kweli. Ile idadi ya watu tumeona hapa mimi nimechangaa. Na ni kweli mkiendelea na hiyo speed, wewe Eugene utaingia namba 4. Wao watu ni wengi na si mchezo. Lakini wewe jiulize kwa kichwa yako. Ati ile serikali tuko nayo, hii kitabirisho ambayo ilikuwa haki ya Mkenya, sasa lazima ulipie shilingi 1000 ili hao watu wote wapate kitabirisho. Ni watoto wangapi, vijana wangapi katika eneo la Pokot watakosa kuwa na kitabirisho cha Kenya kwa sababu sasa kimewekwa gharama ya shilingi 1000. Ukipoteza, ukienda kuchukua ingine unalipia sijui 2000. Na wewe unajua Kenya hii hauwezi fanya kitu yote kama huna SIM card. Na SIM card huwezi pata kama hauna kitabirisho. Sasa hii tumeletwa mambo we are slaves in our own country. Katesi ya serikali ya Moroto.
Na ndio nasema kama pia ameanza kuona dalili ya kweli mzuri, akuje karibu pale Jubilee, tutaweka yeye quarantine kidogo, akuje tuangalie alafu tuweke yeye ndani. Mimi nataka kumaliza na kusema hivi. Mlima ilihama. Ngoja kidogo hiki. Hapo unajua kukuja nimeona ni mzuri na nimefurahia Uhuru aliweka hii rami mzuri. Pigieni yeye makofi eh. Makofi ya Uhuru aliweka yeye. Moroto maliza hii rami yende mpaka huko hapana mara mbeke yake. Na unajua mimi nasema Moroto kwa sababu ni rafiki yangu. Tulikuwa naye bunge. Na tunaelewana kidogo. Kwa hivyo usiseme ati mpige yeye. Mkipiga yeye mimi nitakuja. Na nibebe yeye ni break Jubilee. Sasa